Thank you.
Basi wananchi wa Nyeri ya mjambo, Karatina Moriega, Naino Mwega, Endesio Ode, Simulizalilie wali vivyone watu wa Karatina, Karatina, Karatina. Hey. Allah, ninaona mko chonjo mbaya sana. Kwanza watu wa Karatina, mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana. Nimesema asanteni sana. Ninajua mimi nilikuja hapa na rafiki yangu Rais, tukaomba kura yenu 2013, tukaomba kura yenu 2017, tukawa watu wa ungwana, mkatupatia kura zenu na mkatuongezea maombi ya tukaunda serikali ya Kenya. Nimerudi hapa Karatina kusema asante sana. Tulikubaliana na nyinyi tutatengeneza serikali ya Koga na Mweka. Ndio sababu leo katika taifa letu la Kenya Kanisa alitangaza tumetengeneza kilomita 10,000 ya lami. Hapa Nyeri tumetengeneza zaidi ya kilomita 600 na lami imeni kaunti. Hasta la próxima.
ambao hawana uwezo wa kukopa kwa benki, mimi nasimama hapa mbele yenu niwaambie mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka.